Abana inchi nigo basabirwe kubika barayi asamasaba yekogere imirimo bahokora nemekongo aya nigo akwanwa amo nomo MCA omochor wikia magia ke amani national congress mada kirubo yo yakwana aya somochie okeroka chinga kiecho nigo aganirie abarayi bali babwate naro yo komochia abarayi bande na kubarage byara otigali morioka na likali aye babwatira nemo no asokwene kya magenderero asi chins nyobakorwa kwa majina naitwa Martha Kerubo Marwa, special elect Amani National Congress, chama ambacho tumekuwa bibi wa kwanza wa UDA. Tuko serikali na hii serikali naiombea mema, na nawataka kuambia tuombe watu wote, tuombe viongozi na wale wote ambao wako katika mamlaka. Sio ni ukweli? Sasa mimi nina swali tu moja kwa watu wetu wa Keroka. Mtaombea watu wote? Mtatuombea? Kutuombea inamaanisha tutakuwa na amani, tutaishi maisha ambao ni ya imenyamaza kimya na tumtukuze Mungu. Msipotuombea mtatalalamika. Na jambo lingine ambalo nitakusema, kuna viongozi wetu ambao wakienda kushika hii microphone, kazi yao ni kutupatia lawama, lawama, lawama. Biblia inasema mdomo inabariki, si ndio? Amen ala. Sasa tunawaomba, mkishika microphone, msiambie watu wetu maneno tu ya ubaya wa governor na serikali hii na MCAs. Hao watu wetu tunawapenda na tunataka kusema kweli. Ukipata senata kishika microphone, ni kututoa lawama, lawama, lawama. Yeye niye ambaye anasimamia oversight. Hakuna hata siku moja amekuja assembly kama sisi oversight wenzake tufanye kazi pamoja. Tunawaomba msipatie watu wetu vitina.